Mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Tanzania TEF Deodatus Balile ameeleza kusikitishwa na taarifa za kukamatwa kwa waandishi wa habari waliokamatwa wakati wakitimiza majukumu yao ya kihabari wakati wakiripoti maandamano yaliyoitishwa na chama cha demokrasia na maendeleo Chadema leo Jumatatu Septemba 23 mwaka 2024. Balile amesema waandishi wa habari waliokamatwa walikuwa kazini sawasawa na polisi walivyokuwa kazini, hivyo hawakutarajia waandishi kukamatwa kwani walikuwa wanasaidia kuelimisha na kuifahamisha jamii juu ya kilichokuwa kinaendelea. Huyu hapa Deodatus Balile akielezea na akisema pia waandishi hao waliokamatwa ni kutoka chombo gani na gani. Tumepata hizi taarifa za waandishi wa habari kukamatwa. Wamekamatwa waandishi wawili wa Mwananchi na mwandishi wa EATV. Kwanza ni masikitiko kwamba hao waandishi wa habari walikuwa kazini sawa na polisi walivyokuwa kazini. Kwa hiyo hatukutarajia polisi wakamate hao waandishi wa habari. Kwa maana kwanza wanasaidia kuielimisha jamii na kuifahamisha jamii kwamba kuna hiki kinachoendelea. Ambayo sio tu kuisaidia jamii, ni kuwapa nafasi watu wenye nia ya kwenda waende na ambao hawana nia ya kwenda wasiende kwa kujua hali halisi ilivyo. Kwa hiyo kuwakamata ni kutowatendea haki waandishi wa habari. Ombi letu la msingi la kwanza ni kwamba wawaachie mara moja bila masharti, kwa sababu waandishi wa habari wapo kazini na ni kazi inayotambulika kwa mjibu wa sheria. Lakini kwa upande wetu sisi waandishi wa habari pia tuangalie, je, tulikuwa na vifaa sahihi? Tulikuwa na mavazi sahihi? Maana unakuta katika maandamano kama haya tunapaswa kuvaa majaketi yaliyoandikwa please. Sasa hilo kama halikuwa hivyo, nadhani kwamba itakuwa hatujatenda sawa. Maana nimeona mmoja, ingawa haihalalishi kumkamata, lakini hakuwa na vazi sahihi la kwenda kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo niombe sisi vyombo vya habari, wahariri na wamiliki, tuhakikishe tunawawezesha waandishi wetu kwenda kwenye maandamano au kazi kama hizi wakiwa wamejiandaa. Tumeona Kenya wakati wa maandamano ya Gen Z walikuwa wanavaa mpaka helmeti, wana kofia za kuzuia moshi usiwafike kwenye macho, moshi wa mabomu, wamevaa majaketi yaliyoandikwa plesi. Kwa hiyo tunapotaka kuwatuma waandishi wetu katika hali ya kulinda maisha yao, tuhakikishe kwamba tunawapa vitendea kazi ambavyo vinawawezesha kutambulika kwa haraka, lakini pia kuepuka madhara. Hii ni Mbanasi Updates. Mimi ni Joseph Kipangula. Endelea kuwa nasi muda wote kwa taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tufuate kwenye mitandao ya kijamii kama Mbanasi kwenye Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, subscribe ili uweze kupata taarifa pale tu tunapokuwa tumekuwekea. Ukibonyeza alama ya kengele hapo pembeni inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kupata notifications kupitia device unayoitumia. Asante, nikutakie wakati mwema.